Oli ku Ugandan Lifestyle, okula chamanyo kubera ko mbabuzi zako, kubera njyo kwasanganya. Katandikireko ku mwala wa Dr. Jose Chameleon, of course akuziza luli mwala ba mwala wa olio mkulu, gubaita mwala wa Dorothy, hini ya sidi ya labide. Nga akuzi, afundemo mchala, she's over 18. Nga chiecho, harapise kudunji. Odoa lero, date na atulago mwala umulala, amanikidua nga Alba Shine Mayanja. Yego muna wako mugole, teyafu mbidua mani mja kato mugole mtuwe wa decha. Awole abali mu Amerika, mchifu wachita Minnesota, ya, jiba relocating, nga jiba agenda, jiba gula mayumba mu Amerika yo, nyume yugani mbubanga mbu yali ya bitu wana bitu kato, ma kamilio niyaka gula, naba nga semula familia yo na, mama, apa, naba nabona na watu wale, jiba beda na sigala nga alimunda loze wa munga kulicho. Chamukisamulu nyo tomano yo asobodo kubanga atu ukiriza elimu kudala mubia dini. Banda dini wakuzara ngoli mudini na dala wakatulichi. Binuwa mangano za baitama wazakidomba kutulichi. Sakramento ilisoka libali ya kubatizibwa. Sakramento ilidako libali ya kusama mijiji. Ndugu za checho. Kati onumano mwale asobodo kubanga afune sakramento au. Ilikuwata gani Holy Communion na asobodo kubanga yasomi omujiji. Na mwitalashino chasa chisa Dr. Jose Chameleon na posting umwana na alaga ni yeba za katunda kolo kuyambo umwana wako kusuburu kubanga asomi omujiji na wako wakutuusa inalima yomujiji kuni muafrika mkane muamerika wakusoma asomi omujiji na wako watuusa ilana agama timulage mkutia katunda amagezi mwega sokela ni yeba za katunda kolo kumuyamba ni familia kubanga weli na agama ati buluwa wango ukula you achieve over together bakola nyo to make sure they achieve so neba zumwana we olo kufumilia no strivinga na asolo kubanga asoma dini na afuna sakramento yo ya Holy Communion. Yes, jukila Dr. Jose Chameleon ebitu dini binabitegera nyo lwensonga ya waso mchala Daniela nga mwana wa bafaza olenzo gamba hiya bafaza bazana neto tata wa Daniela tata wa Daniela ndoza baluganda ne Father Johnny ate Father Johnny ya kuza Daniela, Father John yono mgenzi waga na masuronga BCK, Bishop Sprian, Saizane, Mugolobi. So, muga manyawe, luzida chitinda liyo. Katiso, edini chovula weli, elati chovula umchalo, nubiwaibu, yali hafa, agena mfuma Dr. Jose Chameleon, yagena mfuma nga wambaga, nga sibi ya kaonoku viniza kuwanga, yali mwala wa fasa, uwa chitegira. Chitegiza edini, umwala chukuli demu, ajitegira. Elani Chameleon, ageza kuwanga abigobeda. Elani wa Chameleon, ageza kukwe from Sidam. Mbizu kibisa ya sila mkirao. Father ya tabu kanyonga mwachuli na kata msika kono mwala. So kati chikwada gane dini kamili achite vila. Ile dini mwini mutima. Chovula wa aba na ngama na bato. Afundio kubanga mika shuanti. Aba zimbila mwe dini. Ila uya mwana umwala shei ni hapo zinze ni bakulube. Wakulio yomune nene. Nomura na nuzai aba. Na aba sigari na bato na. Ni hapo zinga na munga mune wa celebrating ila kumuganda hawe. Uloku sobulo kubanga asoma Holy Communion. Esome ya yodiningeli ukusaga. Nebo taga soma ago mjiji, mnange to kutofuna ambaga. Saka la meto yewe ufumba, ito lifuna. Mbwato sobe saka la meto, wano gamba hii, ima angama saka la meto, gamba ninyo hii, gamba nye, ito chichigana. Ama saka la meto yewe soka wato lifunye, ili ukubatizi kwa. Mbwato lifuno ino kuzakele kusome mjiji. Mbwato lifuna ili mjiji, otuka kusawa ye mbaga, mnange tili kugatanga, te wasoma mjiji. Ili ukile kula wakazi banji, na wasa javanja bakulu, ogeno wasa angiru waga, nekumachacha genja urongbani mkusoma mjiji weekend. Bale mkiti mbune mafuna masaka la mentu wago. So that is saka la mentu leo ufumba alifuna. Owa chitegira. Paka kulisemba ili kusigiro kwa mbuna dimu kutegira mungu wa genda kufa. Bie biu, masaka la mentu wago munga tisiji aga wasomera gama na yone. Aba sinyo mjiji munga manji. Inafa gamfe tuga manji nyone tuga tegira kechito no chitegira. So kwa kutupe guli, nawe chichiwele chakula bila kere ya mazade muina. Mufe ya wana mbakuli ze mudini. Yaka million. Buafu deo na mangumwa na mteka teka. Dikati wali, watu kwa kufumirwa. Tajia kalubilizi wali, atesima yo certificate ya sumira kwa kari mwezi eliwa. Habi na babi kulachi. Habi na sobo kutubeguli. Na fetu celebrating na lukuma ndo mwana sobo kutuka kukule elio. Obe chilunja tenga chakula bila kwa elio wabona wakiza Dr. Jose Chameleon. Na watu wana muzi.